kira hare ripoti egie mugomo wa ngari cia matatu tuthie nginyagia tauni ya Nyeri turore uria maundu mathiete na mbere kwiyumiria the tiege itiganite wa 20 sako mimi ile kitu nimegoma juu ya PSV si maandamano ya Raila Amalini ni PSV yangu kwa vile tunatupo kwa tulitoa kwa system ya ile nini ya PSV wanakuja wanatuambia turudi kwa chu kwa chule. Mimi nimepeleka gari miaka 21 watoto wangu nimesomesha na hii gari nini hata wamemaliza ni kila kitu ila kitu mimi naweza sema hii NTSA sisi kwanza sako yetu ya 4NT tulikuwa wamekuja kwa chule wakatufundisha tuko na certificate na kila kitu saa hii license yangu ikiisha nilikuwa naenda kwa cyber na renew saa hii na bio nirudi kwa chule niende nisome alafu hiyo pesa ni ya nini na nini na nini dereva wa matatu niye nenda theneka muno ndita dereva wa matatu ndokumarelia thikari no ya William Ruto yaingirire kwetwo na thina mwingi muno maguta maya matu hawa tuherithia utuherithia maguta matiragurika wahuthira besi maguta maingi ukira besi iria bei nacio ukinya hwai nduri na besa alafu kedu kira kira tuhe thina maudu maya maucoka cukuru ati mundu ari new license acoke cukuru ndoire ngari miaka 10 thaici ni ndarigwo ni uria njoi ametwa na kuwa naye. Sasa hivi hakuna dereva wa PSV anaweza renew hiyo license yake bila kufanyiwa test ama kurudi kwa chule. Na hiyo inamwasubua sana kwa sababu mtu amepeleka gari anakuwa dereva ya PSV miaka 30, miaka 20 hajafanya accident na anakuaga nalipa ile kitu yote na ako na document yote lakini anaona anatumwa nyumbani. Tulikuwa tunaenda mbali sana, tulikuwa tunaenda Nairobi lakini hakuna gari. Sisi tumefinyiliwa sana, pia serikali tunaomba ituangalie ama watupe gari zao tuende nazo pia. Hivyo tu. Ruto, tumeona tumechoka kabisa. Hey, alituahidi mambo mingi lakini yeye tu kila time ni kuahidi tumetega. Hata nashindwa wa tutamaliza kutenga hii mambo nini. Mimi kama mwana yuthi nateseka haki. Mimi ni mekanika pale chini hakuna magari tunajega. Kila time ni kuteta. Tunasafa tumechoka na hii mafuta bana inafika 197. 197 umepaguza brake ama umefanya kitu. Umepewa 200 shuali. Unanunua nini? Kwako unaweza nunua uga 200.